Daniel. Ndo mama ukasirika, si ndio? Eh? Nsikasirike vipi? Wataka nikasirike vipi? Haya maneno wanaambia wewe si mazuri. Si mazuri vipi? Na maneno mnayotongwa mtu ananiambia vipi kama si mazuri? Sasa mume wangu maneno gani ambayo kunaambia wewe yale? Eh? Hivi unafikiri wewe mazuri hayo? Sikiliza. Swala la kuniita mkeo mimi usinite. Siliushi. Niliushi kwa sababu. Ondosha. Siliondoshi. Na kama uamini, mpigie simu rafiki yako Ustazi Hafiz. Alafu mwambie aje maneno. Mimi Ustazi Hafiz kampigia. Mpigie. Tena ni rafiki yangu zamani yule. Huwezi kuniambia simu. Mpigie. Ah, simwambie kwa nini? Simu yangu hiyo. Simu yako si hapo. Taka nitisa kwa hilo. Metamwambia. Taka nifanya mambo ya kini ni ya. Aya mpigie. Tena na mpigia. Ah. Dosari kizuizi uwekewa inapojiri vihari mume kuvunja sheria. Kwa mpata dosari kizuizi uwekewa inapojiri vihari mume kuvunja sheria. Mume atapotongoa kwa mke waloana na kuona umekaa kama mgongo wa mama. Mume atapotongoa kwa mke waloana na kuona umekaa kama mgongo wa mama. Kwa kisheria ya sitandoa hadi kafara kutoa. Kwa kisheria ya sitandoa hadi kafara kutoa. Notuka amua ahlul madina kuwa kushia wote wale mumina. Dosari kizuizi uwekewa inapojiri vihari mume kuvunja sheria. Kwa mpata dosari kizuizi uwekewa inapojiri vihari mume kuvunja sheria. Hili isofike ndoa ikwa muke lipo kwa ma. Mume wajibu kutoa weko huru mtumwa. Ili isofike ndoa ikwa muke lipo kwa ma. Mume wajibu kutoa weko huru mtumwa. Kumulikiwa aloambiwa lifatano atafanya. Kumulikiwa aloambiwa lifatano atafanya. Afunge rijali na asifanye puzo miezi miwili tena kwa mfululizo. Afunge rijali na asifanye puzo miezi miwili tena kwa mfululizo.
sheria. Wampata dosari kizuizi uwekewa, inapojiridhihari mume kuvunja sheria. Au pia yatakiwa kwake mvulana chakula kwao kutoa kwa masikini sitina. Au pia yatakiwa kwake mvulana chakula kwao kutoa kwa masikini sitina. Hayo yakiwa amefanikiwa ndoa upya tasimama. Hayo yakiwa amefanikiwa ndoa upya tasimama. Na tuwe tayari kuyafuata mafunzo ya kwake Rasuli, yeye ndo chetu kigezo. Tuwe tayari kuyafuata mafunzo ya kwake Rasuli, yeye ndo chetu kigezo. Amekataza mwenyezi ilahi mola karima, wanyima wasiwasi wakeza kwao huduma. Amekataza mwenyezi ilahi mola karima, wanyima wasiwasi wakeza kwao huduma. Imewekwa kizuizi kimwili kukutana, ukifanya pingamizi mjue matenda. Ila bado yako kazi mume mengine kufanya, mfano yale mavazi pia na chakula chema. Amekataza mwenyezi ilahi mola karima, wanyima wasiwasi wakeza kwao huduma. Sikubadili makazi nyinyi mukafarakana, mke apewe hifadhi na yote ya ulazima, anayo malazi tena yenye usalama. Amekataza mwenyezi ilahi mola karima, wanyima wasiwasi wakeza kwao huduma. Amekataza mwenyezi ilahi mola karima, wanyima wasiwasi wakeza kwao. Nikaha ina mipaka, fahamu ni wanandoa, ambaye ataivuka hukumu ya mwinamia. Nikaha ina mipaka, fahamu ni wanandoa, ambaye ataivuka hukumu ya mwinamia. Nyuma ambako twatoka tayari tushawambia, hukumu zilizowekwa kufanya
mbaya.